Alex. Maisha amekuwa akikupelekaje tangu nisafiri? Not bad since you haven't been here. Mbona unakuwa mean kwangu? It's been a while. Alex, mbona uniangalie? Haufai kuwa hapa, wataka nini? Nimekumiss. Diana, nilitarajia kila mtu atashika hamsini zake. Ni hivyo tu ndio tutaweza kuishi maisha mema, la sivyo tutajisumbua sana kutembea juu ya donge la barafu. Mistishiki. Alex, siwezi kupuuza. Alisha, mke wangu anakuchukulia kama dada yake. Una boyfriend ambaye ni brother-in-law wangu. Tukomeshe haya maneno kabla tukoroge maisha yetu. Kwa heri. Godia, Alex. Haraka ni ya nini? Alex, la muhimu ni kuwa nakupenda. I love you. And I have no regrets. Diana, mbona unaandika shida? Hauoni acheza na moto? Nikimsaliti mke wangu na wewe leo, hauoni sitafikiria mara mbili kabla sijakuacha kwa ajili ya mwingine? Najua una mke na sijakwambia unioe. I just want you to love me, that's all I'm asking. Leo hii ukurasa nimefunga, sina la ziada. Alex,